kuto kujinamia vipi jamani, aibu aibu tu mtoto wa kiume. Eti silipi eti eh. Sasa ni na kuambia hela yako nitakupa siku nikijisikia upo eh. Nakuta kuongea, ngona ungeongea nini wewe? Eh? Sasa nenda ku. Na bibi. Nilikuwa nakutafuta muda mrefu wewe dada wewe. Hivi mwanamke gani sio tulia kwako wewe? Ni nyamazo kwenye haki yangu. Ninachotaka mimi hela yangu. Sasa leo sio joki. Naenda kwa Baba TV usiponipa hela. Wewe, koma. Koma na mke mjalalo sio kwa saa haya. Mwanamke gani upo upo na uleki. Futu si futu. Na mwache ongea. Najua kuongea sana. Ongea. Ni kuadhibu. Samahani. Simamini na tia aibu.